Hi, baby. Yes, hi, baby. Okay, babe, crazy. Go and talk on the lake, Mahali. I can't scatter, babe. Yes, tell me, Niambi. We're going to go to the lake, Abby. Ntaka unipeleke home. Mama amenipigia simu akaniambia niende nisalimie so kwa unipeleke. Nikupeleke home. Sasa ndio tunaenda kumsalimia. Najua lakini leo sijifeel kwenda mama. Bora beba. I'm kinda sorry baby, I'm really sorry but this time miss go ready. I'm not in the mood. Mbona uko hivyo? Sema kwamba unipeleke home. Like feel poor, my love. Mbona bie vivyo? Babes feel poor, I'm not in the mood. Babe, unanipeleka home. Sisi siku zingine nakwambianga unipeleke na unanipeleka. Mbona nini kuna shida leo? Si unaweza enda peke yako. Babe, kuna kitu unanificha? Sasa surely babe nakuficha nini? Hakuna kitu nakuficha. What is there to hide from you? Nini naweza kuficha surely sahi? Nataka kukwambia baby, nataka kukaa peke yangu, nataka kukaa home. Mbona unakasirika? Enda peke yako, mimi nitakaa home. I need some time alone. That you move is ferocious. Bring it to me, XB Aladocious. You really looking good, no hocus pocus. Ain't nothing out of focus. Sawa basi, nitaenda peke yangu. Shali babe, umekataa kunipeleka? Sasa basi nitaenda peke yangu. Bye. Bring it to me, XB Aladocious. You really looking good, no hocus pocus. Ain't nothing out of focus, clear. Let me whisper something in your ear. Girl, you looking hot. Let me whisper something in your ear. Girl, you looking hot up in here. Serious, babe. So you're going to pump up a babe. Huh? So babe, nakwambia nipeleke home, unapata tu time ya kwenda kuspend na mademu wako, si ndio? Ndipo umeniona? Usiongee, ndipo umeniona? Hey babe, natoka tu huko nje, nikirudi naanza kuambia venye umeshindwa kitembea na mademu kwa barabara, lakini mimi nakwambia nipeleke home, nakataa. Babe. Nini? Oh my God. Babe. Hizo tabia ulitoa wapi? Saa babe, unasema tabia zipi shuali? Unasemea tabia zipi? Mistaki kusikia, mistaki. Lakini mbona babe unifanyia hivyo? Nini kiambia mama chenye umefanya hata kutukulia aje? Babe, hakuna mtu amekuja huku. Hakuna. Hebu harakisha, harakisha bana. But juu niamini, babe, kuna msema kweli. Kuna msema kweli. Kwa kusema nini sasa? So unataka kujitetea, unataka kupigia mtu mwambia nidanganye? Si mimi, sasa si mimi utadanganya. Unajua nini? Kayo ndio ukweli, mimi imagine tunaachana. Hiyo ni break up too direct. Sikuniambia kuna msema kweli, prove me wrong. Ni sawa. Chika. Nini? You really looking good, no hocus pocus. Ain't nothing out of focus, clear. Let me whisper something in your ear. Ooh, it's ferocious. Bring it to me, XB Aladocious. You really looking good, no hocus pocus. Ain't nothing out of focus, clear. Let me whisper something in your ear. Ooh,
pole, sikuwa najua. Sasa babe, huwezi niamini sasa mpaka uone proofs, ndio? Babe, zini, nimeambiwa na mtu. Sasa babe, unafikiria singeamini best yangu? Ati umeambiwa na watu huko nje? Zibe pole, amekuja akaniambia sijui ulikuwa unatembea na madem, kuna dem umeleta kwa nyumba. Sasa babe, ningefanya na sikuwa kwa nyumba. So kati yao na mimi nani unafaa kuamini sana? Eh? Yaani unaweza amini mabeshte zako kose kuniamini? Kwanza nani amekwambia? Wewe ungejua mimi mwenyewe sijatoka kwa nyumba siku yote. Babe, nimeshinda kwa nyumba siku yote kutoka asubuhi hadi. Sawa basi, nimeona hujatoka kwa nyumba babe pole. Kutoka utoke hiyo masaa ya asubuhi hadi saa hii nimeshinda kwa nyumba. Nilikuwa nimelala tu, jisikuwa na feel poa. Basi sisi umeamua kuchagua kusikiza mabishte zako, wewe baki hapa, mimi nimeenda. Babe pole, starudia tena. Shake it up, shake it up for me. I wanna see you work. I love what you do with your body. You hot like tamale. You drop it, you spike it like volley. Your lipstick so shiny like poly. I'm looking to get me a poly and then go ooh, ooh, ooh.